Assalamu alaikum, Ramadhan Mubarak, ni Dr. Saru, tunakuja tena na kipindi kipya. Na singeweza kuacha mwezi huu uishe kabla niweze kuongelesha kuhusu dalili za colon cancer ama saratani inayohusu zaidi utumbo wako na hasa utumbo mkubwa. Ni mwezi huu wa tatu au mwezi wa Machi ambao tunaweka awareness ama emphasis ama kutaka kusisitiza watu waweze kutaka kupimwa, waweze kujua kuhusu saratani ya utumbo na vile inajipresent ama utajuaje kama uko na saratani ya utumbo. Unajua kama umekuwa ukifuatilia channel hii, unajua mimi ni mtu wa kupenda kuambia utajuaje kitu fulani kinafanyika. Kwa hivyo kabla tuendelee sana, karibuni niweze kueleza. Kwa hivyo saratani ya utumbo, utajuaje kama uko na saratani ya utumbo? Of course si kila masaa ukiumwa na tumbo inategemea titari una saratani, manake tumbo ni kitu ambacho kinauma sana kwa sababu tunakitumia karibu kila siku kama viungo vingine vyote vya mwili wetu. Kwa hivyo si rahisi uweze kudifferentiate wewe mwenyewe kutoka nyumbani ya kwamba maumivu haya basi ni ya saratani ama haya ni ya kawaida tu, labda kwa sababu umefanya mazoezi ama leo umekula chakula kibaya. Kwa hivyo paka saizi naona mmeshaelewa jambo la kwanza ama dalili ya kwanza ya kujua uko na saratani ya tumbo ama ya utumbo ni kitu cha kwanza, maumivu. Unaweza kuwa na maumivu ya tumbo na ni mahali kokote kwenye tumbo, sio lazima tumbo juu wala chini. Sana sana huwa ni tumbo la chini, lakini mara nyingi kama inategemea size ya saratani yenyewe na muda ambao hiyo saratani imekaa hapo kwenye mwili wako, ambayo inaweza kukuletea hicho ama hizo dalili kwa mfano. Jambo la pili ni kubadilika katika hali yako ya kwenda haja kubwa. Kwa mfano wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaenda haja kubwa kila siku asubuhi, lakini saizi unajipata kwamba wakati mwingine asubuhi ni kama hauna haja kubwa, ama labda katikati ya siku unajisikia kwamba unahitaji kwenda haja kubwa. Jambo la tatu, katika hiyo haja kubwa unaweza kupata kwamba wakati huu leo haja imekuwa ngumu, wakati mwingine ni kama ambaye unharisha, wakati mwingine ni kama ambaye kuna ambayo itanileta kwenye point yangu ya nne sasa, kuna damu kwenye choo. Na si lazima kukiwa na damu kwenye choo kama ninavyohimiza kawaida inamaanisha ati kwamba uko na saratani. Hata vitu kama hemorrhoids ambavyo nafikiri nishaviongelea mbeleni, kupasuka katika njia ya kupitisha choo pia ama haja kubwa ni kitu ambacho kinasababisha sana uweze kuona damu kwenye choo chako, lakini haimaanishi ni kwa sababu uko na saratani. Na nombana huwa nahimiza wafuasi wangu ama wale watu ambao huwa wanapenda kunitazama muda wote, ni vizuri kwenda uonekane na daktari wako ndio aweze kueleza kwamba sababu ya choo kwa damu kwa mfano yako binafsi ni nini, na usifikirie kila kitu inaweza kuwa saratani. Kitu cha tano ambacho hiki sasa kitakuwa kinahusu mwili mzima. Kwa mfano umekuwa ukipitisha choo damu kwenye choo mara kadhaa, inaweza kukusababisha uweze kuwa na upungufu wa damu mwilini. Na ukiwa na upungufu wa damu mwilini, of course kuna kusikia kuchoka, kusikia kisunzi, kuhema-hema saa zote ukiwa unafanya kazi yote ndogo, mikono kuonekana kama ambaye iko meupe na si mekundu kama hivi unavyoona ama pink. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha pia ambayo ni kwenye generally kwenye mwili mzima ni kusikia tu kuchoka, na sio lazima kwa sababu ati ni upungufu wa damu inakusababisha kuchoka, lakini fatigue inaweza kuja kwa sababu ule ugonjwa wenyewe inategemea umefika upande ama umefika mahali gani. Kuna watu wengine ambao labda wamepuuzia hizo dalili zote ambazo zimeanza, maumivu, choo kuwa na damu, kuhara mara kuwa na choo kigumu, paka ikafika mahali fulani ambapo labda tumbo likaanza kuvimba kwa sababu uvimbe wenyewe umekuwa mkubwa. Hiyo ni sababu nyingine ya saba. Sababu ya nane na ya mwisho kwa leo ni kusikia ya kwamba other than kwamba tumbo limevimba, unaweza kupata obstruction kwa sababu ile saratani ikiendelea kukua, basi unajua utumbo wetu nafaa iwe ni njia moja tu kutoka kwenye tumbo hadi njia ya kutolea kinyesi, lakini kikuwa na mahali kumefunikwa ama kumezibwa kwa sababu kuna uvimbe, then njia haina tena uwazi wa kupita na kupeleka chakula ama kupeleka kinyesi pale panapostahili, na hiyo inaweza kukufanya sasa ukapata kitu kinaitwa intestinal obstruction, kumradhi, kwa sababu ya saratani hiyo. Sasa tumejua dalili za saratani ya
ya utumbo na vile vitu ambavyo vinaweza kuonekana na ukajua ama ukafikiria ukadhania kwamba hata ukienda hospitali kwenye mawazo yako unashuku inaweza kuwa hivi. Ni kitu gani ambacho unapaswa ufanye? Kitu cha kwanza kabla uanze kuangalia video za YouTube ama kutaka kuangalia Google ujue nini na kusumbua, nenda kwa muuguzi wako wa afya. Kuna vipimo kadhaa ambavyo utatumwa including vipimo vya damu na pia kuna imaging za kuweza kuangalia kama saratani imefika upande gani, kama kweli ni saratani ama ni kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuwa kinasumbua katika utumbo wako. Hakuna njia haswa ya naweza kuambia ambayo unaweza kuepuka na kukosa kupata saratani, manake mara nyingi saratani zinaletwa kwa sababu ya historia ya kifamilia. Kama kuna mtu wenu kwenye familia ambaye amewahi kupata saratani, kuna uwezekano hata wewe unaweza kupatikana na saratani. Of course tabia zetu sisi wenyewe, lifestyle habits, kama kwa mfano watu ambao wanapenda kula ama kunywa pombe sana, hivyo ni vitu vingine ambavyo vinaweza kufanya ikakuweka katika hali ya kwamba unaweza kupata saratani ya utumbo. Matibabu yako ya aina mengi. Of course yako ya mbadala ambao unajua ndo napenda zaidi, lakini pia yako ya kawaida ya matibabu yale ambao ya kisasa wanayaita wenyewe chemotherapy, radiotherapy, including pia surgery ya kutoa hapo mahali ambapo hiyo saratani iko ili uweze kuendelea na hayo matibabu mengine. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, na usikose kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu kuanzia leo tutakuwa na series za Dr. Saru na Ramadhan ambayo tutakuwa tunaongelea umuhimu wa kufunga, vitu gani vya kuavoid ama ni vitu gani ambavyo navionaga sana sana mimi kama daktari ama muuguzi wa emergency department, ni vitu gani ambavyo huwa naviona vinatokea kwa watu ambao labda wamefunga ama hawajafunga inavyopaswa, ni watu gani ambao na ugonjwa gani ambao saa nyingine kufunga inaweza kuwa changamoto na ni vitu gani vya kufanya. Lakini kama huta subscribe basi itakuwa vigumu wewe kujua mambo yote. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.